Gani rafiki yangu, na matumaini mzima wa afya. Karibu sana katika ripoti ya leo ya EFM. Siku ya leo, siku ya Ijumaa kawaida basi tunaanza na burudani. Si unajua kukaribisha weekend. Yes, karibu sana. Leo niko hapa msikilizaji kwa ajili ya kuhitimisha mkasa wa ndugu yetu anaitwa Rose ambao tumeanza nao tangu wiki iliyopita. Naamini mpaka sasa kuna mengi tumeweza kujifunza kwa kupitia Rose. Na leo niko hapa kuhitimisha. Karibu tuhitimishe pamoja. Na jana Rose alitueleza mambo ambayo amezidi kuyaona kwenye maisha yake, na yote akiyajutia, akitamani siku zirejee nyuma na abadilishe mitazamo, lakini ndio hivyo, ameshachelewa. Mambo yalishatendeka, hakuna cha kubadilisha. Karibu. Tuna wahisani wetu katika sehemu ya kwanza wanatupa nafasi. Haya mambo sio rahisi kuzungumza, lakini naye amekuwa akisikiliza simulizi za watu wengine na hata akasukumwa ndani yake, kwa nini na mimi nisizungumze? Naweza nikamponya mwanamke mwenzangu mmoja popote pale alipo. Ndio. Na leo basi nitakuwa nikisoma ujumbe wako. Nitasoma ujumbe wako wewe ambao utanitumia kwa kupitia akaunti yangu ya Instagram Veronica Simulizi. Kuna posti nimeposti, basi hapo chini ili nione kwa rahisi unaweza ka comment hapo, basi mimi nitaiona na nitasoma ujumbe wako. Kuna chochote unaweza ukasema tangu umeanza kufuatilia mkasa huu, basi karibu na mimi nitasoma ujumbe wako. Ndio. Iko hivyo. Tunazungumza kuhusu maisha msikilizaji, na haya ni maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunayowasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ziko simulizi ambazo wahusika wake huwezi ukawaona, sauti zao huwezi ukazisikia, na ziko simulizi ambazo wahusika wanaweza wakawa hawana shida yoyote kuonekana. Yani hata ukimpiga picha, nikisema ni posti kwenye social media, inaweza ikawa haina shida, akasikika akaja hapa studio tukawa naye live kabisa, inaweza ikawezekana. Basi na sisi hatujaweka mipaka kwamba mpaka ufike hapa, mpaka tukupige picha ndio utakuwa na sifa za kushare nasi safari yako ya maisha. Sisi tumetoa mlango mpana. Inawezekana una jambo ambalo uko nalo, ni ngumu hata kushare na mtu yoyote, lakini sisi tuko na tutakusikiliza na tutafikisha ujumbe kwa jamii na bado utabaki salama. Lakini tunaamini tutakuwa tumekutua mzigo mzito sana, maana pale kwenye kuzungumza ni sehemu ya kupona kwa ukubwa sana. Mimi nimesimulia simulizi nyingi. Kuna simulizi ngumu hivi watu waliposimulia, anakuambia tangu niliposimulia ile simulizi nimejifili wepesi. Kuna vitu kwangu vimebadilika, nasikia amani. Yes. Na tunaamini hata Rose ndivyo itakavyokuwa kwake. Hakika. Ndio. Rose anasema napenda kurudia hii sentensi tena na tena. Nimepambana sana. Kwa nini napenda kuirudia? Kwa sababu naamini katika maisha ambayo tunaishi sisi kama wanawake tunapambana sana. Kuna vitu wakati mwingine tunavifanya ili tuwapendezeshe wenza wetu, waume wetu, maboyfriend zetu. Yani kuhakikisha kwamba wanajivunia sisi. Tunapambana sana. Tunapambana kama mimi nilivyokueleza na diet. Mpaka wakati mwingine mtu unapata matatizo ya kiafya ni kwa sababu tu mwenzako anataka ubaki na muonekano ule aliokukuta siku ile mlipoonana. Rose anasema tunapambana sana kwa ajili ya familia zetu. Sana. Kwa ajili ya waume zetu tunapambana sana. Mimi nimepambana sana. Itoshe kusema nimepambana sana. Inawezekana mapambano yangu hayajawa mapambano katika njia sahihi. Sijui njia ipi sahihi nilipaswa kupita, lakini njia niliyopita mimi imekuwa ina matokeo ambayo yamekuwa ni matokeo tofauti kwangu. Imeniletea majeraha ya moyo, imeniondolea amani. Na Rose anasema tamani ukose vyote kwenye maisha ya mwanadamu, ila sio kukosa amani. Mimi nikutolee mfano. Ninaishi katika nyumba nzuri, lakini pia Mungu amenibariki na watoto wazuri, watoto 4 wenye afya njema. Hata hivyo pia nina usafiri mzuri. Sio hivyo tu, nina kipato ambacho kinajitosheleza kukidhi mahitaji yangu na kazi ambayo nafanya na vyanzo vingine tu vya mapato.
lakini havijaweza kunipa amani ndani ya moyo. Amani ya moyo, nimejifunza katika maisha yangu, ni kitu ambacho ni muhimu sana kwa mwanadamu. Akipungukiwa hicho, hivyo vyote alivyo navyo havina thamani. Mtu anaweza akawa haishi katika nyumba nzuri, hana gari nzuri ambayo niko nayo mimi, hana uchumi wa uhakika niliokuwa nao mimi, lakini ana amani ndani ya moyo. Mtu huyu amani yake yatosha kuona kila kitu kiko sawa kwake, na akaamini kesho yake itakuwa njema, maana atapata nyongeza kwa yale mapambano yake. Lakini mimi amani imepotea. Rozi anasema kuteswa na ndoto mbaya ambazo nimekuwa nikiota, lakini zaidi kukosa usingizi kulinifanya nikakonda nikaisha, nikapoteza nuru. Kila mmoja alizungumza la kwake, lakini kwenye moyo wangu nimebeba mzigo mzito, natamani nitafute mahali ni utue. Siku sini natamani kushare nasi kwa chochote kile ambacho umejifunza. Inawezekana huko katika situation fulani na unapitia, unaweza kushare nasi kwenye account yangu ya Instagram Veronica Simulizi. Kuna posti nimeposti, nione ujumbe wako kwa haraka, basi unaweza kwa comment hapo, na mimi leo nitapata muda nitasoma ujumbe wako rafiki yangu. Yes. Ndugu yetu anaitwa Rose. Rozi anasema sasa hivi hii hali ninayoipitia natamani kuona natoka. Hali ya kuonekana kama nimepata uenda wazimu, sijakubali kuachwa. Ushauri umekuwa ni mwingi kwamba sio wewe peke yako, mbona ndoa nyingi zinavunjika, lazima ifike kipindi ukubali kwa sababu mwenzako kashaendelea na maisha yake. Inawezekana usimpate mwenza wa maisha, yani nisimpate mtu ambaye anaweza kanioa. Na ni kweli kwa hapa nilipofika rafiki yangu, kusema naweza nikapata mtu wa kunioa ina maana hakuna kamuujiza. Hakuna kamuujiza. Kama kakitokea kwangu basi namshukuru Mungu, lakini mpaka sasa hivi ninavyokuambia niko napambania kwa ajili ya hilo. Nilichukua hatua. Rose anasema kwa imani, mimi naitwa Rose, mimi ni Mkristo. Kwa hiyo niliamini nikirejea kwenye mambo ya kidini ninaweza nikajisikia amani. Na niwe mwazi, nilienda mahali ambako najua jambo langu hakuna mtu anaweza akalizungumza. Unajua kuna watu kuzungumza kuhusu wewe lakini kinywa chako haujathibitisha. Alafu kuna ile wewe sasa unazungumza. Mimi sijawahi kuzungumza, sijawahi kukiri kwa kinywa changu kwamba mimi niliwahi kufanya ukatili. Sijawahi kusema yale maneno aliyazungumza yule ndugu yangu kwa mtu ambaye yeye ni mtu wake wa karibu, naona alishindwa kubeba kifuani akasema, lakini hakunitaja jina, lakini kwa sababu mazingira yanasomeka ina maana moja kwa moja ikawa rahisi kuona huyu ni fulani bwana, hata kama hajataja jina, huyu ni fulani. Sasa nilitafuta huo msaada mbali kabisa, maana ninavyojua bwana haya mambo unaweza ukaenda hata kwa hiyo kiongozi wako wa kiroho ukamwambia hilo jambo, akitoka tu naye anaweza akashindwa kulistahimili kwa sababu hiyo familia inakujua, na akaenda kumwambia mke wake, wewe unajua fulani leo kaja bwana anasema kuna jambo linamsumbua hivi, unajua yule katili sana. Mke naye anabeba, mke naye ana shoga yake naye yuko vikoba huko, unaona. Kwa sasa hivi niko na tahadhari sana, nitafuta mtu wa mbali, yani nifunga safari nikaenda mbali, yani mpaka aje ajue familia yangu. Siku zimesogea, lakini nilifika nikamwambia mimi kuna jambo linanitesa sana, linaniumiza sana kwa taratibu ya imani yetu, nimueleze. Na nikamueleza huyo kiongozi wa dini. Nilipomueleza nikamwambia naota ndoto mbaya, nimekuwa katika hali mbaya, nina hali mbaya kiujumla, lakini nimepoteza amani. Akaniambia hakuna dhambi isiyosameheka mbele za Mungu, dhambi zote zinasamehewa. Akanieleza haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, lakini ule moyo wa toba unaleta unasafisha zile dhambi. Kwa hiyo pale nikajieleza, akantia moyo kwa maneno hayo na vifungu vingine ambavyo alinieleza kutoka katika Biblia. Jamani, sikuona badiliko lolote. Nilitoka nikaenda tena kwa mwingine, sikuona badiliko lolote.
Nikatoka nikatafuta msaada mwingine wa kufanyiwa dua. Yani nitafute msaada wote wa kiroho ambao unaweza ukawa msaada kwangu. Yani hapa sasa siangalie kwamba mimi kwa sababu ni Mkristo nibaki huko kama kuna namna na huko kunaweza kuwa na msaada. Nilienda kwa mashehe, nikaenda nipate amani ndani ya moyo kwa sababu ninateseka. Rose anasema mahangaiko hayo yote bado sikupata amani. Nakumbuka siku moja Rose anasema hapo nimeshazunguka, yani nimezunguka lakini nazunguka na watu wa mbali. Yani naenda kushare na watu wa mbali. Naamini nakwambia unavyozidi kushare ndivyo ambavyo nilikuwa naona kama napata relief. Kwa sababu unavyoelezea ilivyokuwa uchungu niliokuwa nao, nilivyofanya vile, kuna mtu mwingine ana hekima ananiambia pole, usijihukumu. Yale maneno anayoniambia ninasikia kama ahueni, kwa sababu zilifika nyakati mpaka mimi nikawa naona labda kifo ndio suluhisho. Yani hivi ninavyojiona naona kama mimi natembea ni mtu ambaye tayari nilishakufa, yani nilishakuwa mfu. Lakini yale maneno usijihukumu, toba ya kweli ni kujutia yale uliyotenda na kutokuyatenda tena. Hiyo ndio toba ya kweli. Yani niseme vilivyokuwa vinanifariji ni hao maneno kwamba Mungu akisamehe anasamehe, hakumbuki, lakini haikunisababishia kupata amani. Haikunisababishia kupata amani. Sasa katika hizo situation hizi ninazokueleza, nilisukuma tu ndani yangu, nikampigia simu yule ndugu yangu na alipokea. Akaniambia vipi? Nikamwambia niko salama. Akaniambia mwenzangu mimi naumwa, umepata taarifa zangu? Na ni kweli nilishawahi kusikia naumwa, lakini sikuwa nataka hata kumuona. Na isitoshe nilivyokuwa napita kwenye situation kama hii, sikuwa naenda kwenye misiba, sikuwa naenda kwenye sherehe, sikuwa nataka chochote. Hata utendaji wangu wa kazi ulikuwa dhaifu. Kwa hiyo sikuwahi kwenda kumuona. Na sio yeye tu, ni watu wengi katika familia. Yani unajua kuna yale maisha ya kujijumuisha na watu, si unajua unajichanganya. Si kujichanganya tena na watu. Muda wote nimetawaliwa na hofu. Nikamwambia lakini sasa hivi unaendeleaje? Akasema siko sawa, kwa hospitali, nimerudi nyumbani. Nikamwambia nini shida? Akaniambia ni maradhi tu. Nikamwambia nimekupigia simu nijue hali yako. Akasema naendelea vizuri. Akaniambia Rose, mimi mwenzio naweza nikaondoka wakati wowote. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema ndio, mimi naumwa, ni kwamba tu hujaniona na kwa sababu umenichukia, lakini naumwa sana. Lakini namshukuru Mungu mwenzio, Mungu naona amenifungulia mwangaza. Nikamwambia unamaanisha nini? Nilitubu. Lile jambo tulilofanya nilitubu kwa sababu lilikuwa linanila sana. Nikamwambia basi takuja kukuona. Akaniambia nashukuru sana. Nashukuru sana. Nimefurahi sana kupata simu yako. Sikutegemea kama kuna siku utanipigia simu Rose. Nimefurahi sana. Kweli na mimi nikatoka nikaenda kumuona. Haisio ndugu yangu anaumwa. Ndugu yangu anaumwa. Unajua mtu unamchukia, unamfungia vioo yeye na ukoo wake na yani na kila kitu. Ndivyo mimi ambavyo nilikuwa. Kila mtu naona ananisema. Nikienda mahali sio kwenye msiba najua wale wananisema. Ushawahi kuwa na hali kama hiyo? Yani unakuwa na hofu. Unaona watu wanakusema, watu wakutaki, watu wanakuona wewe mbaya, una roho mbaya. Yani unahisi kama kila mmoja ana taarifa yako. Nikamwambia ni nini? Ni nini? Akaniambia ni maradhi. Ni maradhi yananisumbua. Nikamwambia shida ni nini? Yani mimi nakazania kumuuliza shida ni nini? Akaniambia sina sababu ya kuficha chochote Rose. Sina hata sababu ya kukuficha. Nitakueleza. Lakini niko tu hapa. Lakini nimefurahi nimekuona. Kwa sababu najua sitakuwa na muda sana. Lakini
lakini Rose, mwenzio nimetubu. Je, wewe umepata nafasi ya kutubu? Nikamwambia nimefanya hivyo, lakini sijai kupata amani ya moyo. Akasema unajua, ni kwa sababu familia yule binti wanalia, wanaomboleza. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema ni kweli, wanaamini mpaka kesho kifo cha ndugu yao hakikuwa cha kawaida. Hawana namna tu ya kufanya, lakini wanaamini umauti wa ndugu yao ulisababishwa na mtu. Hauwezi kuwa na amani Rose, hauwezi kuwa na amani Rose, kwa sababu wale watu wanaomboleza mchana na jioni kifo cha ndugu yao, hawajasahau. Nikamwambia sasa na wewe je, unawezaje kusema umeona mwangaza? Akasema ndio, ilinigharimu sana kufanya toba ya kweli. Nimetubu sana, nimeshahangaika na mimi, nimeenda huko na huko, lakini nilifika kipindi nilimwambia Mungu, naomba nisamehe, kwa sababu ni kweli mimi nilikuwa na maradhi mwilini, naumwa, lakini nilikuwa na amani na afya yangu ilikuwa tu inazidi kuwa nzuri. Lakini Rose, niwe muwazi, toka tumefanya lile jambo nikapata stress sana, na hata kinga zangu za mwili zikashuka sana. Nikamuuliza shida ni nini, unasumbuliwa na nini? Akatabasamu, akaniambia mimi naishi na maambukizi siku nyingi Rose. Hajai kuniambia. Na okay, labda sikupaswa kujua, mambo ya afya ni mambo ya mtu binafsi, lakini mimi nimekuwa nikimueleza kila kitu. Kila kitu. Hata nikiumwa namueleza nimeumwa hapa, kwa sababu nilimuona ni ndugu yangu, lakini akawa ni rafiki yangu. Nikamwambia kwa nini hujai kuniambia? Akaniambia Rose, sio rahisi kusema, lakini nikwambie, naamini mimi umauti umenisogelea kwa sababu ya lile jambo tulifanya. Rose, nimeteseka sana, unisamehe kwa sababu nilimsimulia mtu. Nisamehe sana, lakini nilishindwa Rose, sikuweza. Nilimwonea huruma kwa sababu anaumwa sana na amekonda sana. Yani kichwa chake kimekuwa kidogo sana. Yani unaweza ukasema huyu ni nani? Macho yake yamezama ndani, yameingia. Mashavu yake yamenyonywa, yani yameingia ndani. Amekonda sana. Alinishika mkono akaniambia Rose, nisamehe. Rose, yani siku moja niliwaza hata nitafute familia ya wale watu niombe msamaha, lakini kasema naweza nikaleta taharuki tu nyingine, nikaleta taharuki yoyote. Lakini mpaka ilifika kipindi nilijifili hivyo, lakini namshukuru Mungu amenisamehe dhambi zangu zote. Rose anasema nikamsimulia jinsi ambavyo najisikia. Unajua sijawahi kuwa na mtu naweza nikasema naye kwa amani kama ilivyokuwa huyu ndugu yangu. Ulishawahi kuwa na mtu ukisema naye una feel amani ndani ya moyo? Uwepo wake akisema na wewe unamsikiliza, unaona yani uko safe. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu. Nililia sana, nikamwambia nimeteseka sana. Nimeteseka. Nikimwambia na yule mwanaume ameendelea na maisha yake. Nimeteseka sana. Nimelia usiku na mchana. Sipati usingizi. Si unaniona nilivyo? Akasema umepoteza nuru. Nikamwambia ndio. Akaniambia Rose, mimi nimejifunza kitu. Kwa kupitia wewe nimejifunza sana. Hatukupaswa tufanye haya yote. Hatukupaswa kufanya haya yote Rose. Mungu na aturehemu. Basi na mimi nikamtangazia msamaha. Nawezaje kuacha kumsamehe mtu ambaye yuko na hali hii? Unajua mimi nakueleza kwamba na hali ya kukosa amani na nini, lakini siko kitandani. Yani natembea, nafanyaje, lakini mimi ni mgonjwa pengine zaidi ya huyu, lakini mimi natembea.
huyu yeye mwili umekuwa dhaifu kabisa, asiyeweza, na zaidi sana ameshambuliwa kwenye mfumo wa hewa, yani mfumo wa hewa. Nikizungumza hivyo unaelewa, yani amepata fungus ambazo zimemshambulia kwenye koo, kwenye mfumo wa upumuaji. Nafikiri nimeongea lugha sawa. Kwa hiyo ndio hivyo, yuko hapa anaendelea kupata matibabu, lakini ni nyumbani, sio hospitali. Kwa hiyo na dawa anatumia zimsaidie, kuna virutubisho anatumia vibusti kinga, lakini stage ambayo amefika, yani kitaalamu inaonekana hizi ni moja kati ya stage za mwishoni. Rosie anasema, nilimwambia ndugu yangu, nimekusamehe. Unajua wewe ni mtu ambaye nakupenda sana, na ni mtu ambaye umeniumiza sana, lakini naamini yote haya yalikuwa ni mpango wa Mungu. Useme ufanyaje, yani vyovyote ilivyotokea, nimekusamehe. Na nikamwambia kama kuna maisha mengine Mungu anatupa nafasi ya kuonana, nitafurahi nikikuona. Alifurahi sana, akanishika kwa mikono, yani kamkono ni kadogo jamani, yani kamkono kadogo, yani tu vidole tu dogo, akanishika. Jamani, mimi nasema jamani, hivi ndugu yangu ndo sijamuona siku zote, siku nyingi hivi, kweli mtu amepuputika hivi? Aliniambia, haya magonjwa haya kinga ikishuka, unaweza ukamwona mtu ndani ya miezi 3 ukashangaa huyu mtu amepatwa na nini. Nikamwambia pole, naamini utapona, utakaa sawa. Akasema sijui, kitokea muujiza nitaupokea. Amejawa na imani, na mimi nikatangaza kumsamehe, na akaniambia, Rose, nenda chumbani, nenda katafakari mambo yote mabaya ambayo umemtenda Mungu, umeyatenda kwa watu wake. Tangaza msamaha, mwambie Mungu akusamehe, omba toba ya kweli kabisa, na Mungu atakufungulia mlango wa msamaha, na utajisikia amani tena. Ni maombi yangu, Mungu akupe amani tena. TikTok Capital. Ndugu yetu anaitwa Rose. Tunaokamilisha, na katika kukamilisha Rose akitueleza haya. Rose anasema, basi nami nilisamehe. Na niliondoka. Nilimwahidi, lakini nitarejea tena kuja kumtembelea. Rose anasema, basi nilipotoka pale nilipata muda wa kuketi na kutafakari sana kuhusu maisha yangu. Nilitafakari sana. Nikwambie, nimekuwa nikitamani miaka irudi nyuma, vitu vibadilike, lakini siwezi, kwa sababu ni mambo ambayo hayawezekani tena. Nilitafakari maisha nikiwa niko msichana kabla ya kuolewa, nilipokutana na huyu mwanaume, tulivyopendana, tukaoana, tukapata watoto, maisha ya ndoa, kakumbuka nyakati za migogoro, mambo ya kuhangaika na mchepuko, mambo ya kufanya maamuzi magumu na mabaya, magumu hata kuelezeka, mpaka hapa nilipofika. Kama ni mchezo, mimi nimecheza patapotea. Na naamini sio mimi peke yangu, wengi tunacheza hii patapotea. Yani tukiamini kuna vitu tunaweza tukavicontrol, tukiamini kuna vitu tunaweza tukapambana navyo mpaka mwisho. Lakini nikagundua kumbe kuna vitu vingine, fanya kwa sehemu yako, ukishindwa achilia. Na nikajifunza maisha ni mafupi sana. Nikatafakari mengi, nikakaa chumbani, kwa sababu nasumbuliwa na shida kukosa usingizi. Nakwambia mimi nimekosa msaada. Nikisema nimekosa msaada, unaniambia, Rose, umekosaje msaada? Watu wakienda huko, wakiombewa, wakifanywa hiki, wanapata amani ndani ya moyo. Anasikia amani, unaambiwa amani kuu kabisa, unasikia amani. Sikatai, lakini mimi sikupata amani. Hivyo vingi nimefanya, sikupata amani. Ila
Nilipoongea na huyu ndugu yangu na hali aliyokuwa nayo, maneno aliyoniambia, labda ni kwa sababu ni mtu ambaye nilimweka sana ndani ya moyo wangu, nikampenda sana, ndugu rafiki, nilifeel amani, nijisikia amani. Yani siku ile nijisikia ndugu yangu, yani bora nimemsamehe. Na aliniambia, Rose, jisamehe wewe mwenyewe pia, jisamehe wewe pia. Nakumbuka usiku huu nililia sana nikisema, Mungu nisamehe. Nimeomba msamaha mara 1000, lakini bado naona moyo wangu haitoshi msamaha na uomba. Natamani nifanye chochote ili Mungu unisamehe dhambi zangu zote. Siwezi kwenda kusema labda mimi nilimuua ndugu yenu, nilimuua ndugu yangu, ndugu yenu. Naamini nilifanya hayo kwa upumbavu. Rose anasema nilimuomba Mungu anisamehe. Naomba Mungu nisamehe. Kuna ile kwenda ukajieleza kwa mtu akakwambia na kuombea Mungu anakusamehe, sema maneno haya. Hii sasa ilikuwa yangu binafsi baada ya kuzungumza na ndugu yangu. Rose anasema pamepambazuka, ikawa siku nyingine, yani nikajisikia tu kwenda kwa yule ndugu yangu. Na ni mbali, lakini nilienda kwa ndugu yangu. Nimefika pale, hata alishangaa kuniona tena. Akaniambia, Rose, umekuja tena? Nikamwambia ndio. Wewe ni ndugu yangu, nimekuja tena. Akasema, nafurahi Rose. Nikamwambia, nimekuja kukuangalia. Natamani hata nipate siku chache nikuuguze. Nafuatilia huko kama naweza nikapata nafasi angalau nije nikae nawe hata siku chache. Akaniambia, ni kweli Rose, unaweza ukaja ukaniuguza? Nikamwambia ndio, angalau tuje tukae pamoja. Akaniambia, rafiki yangu kipenzi, nina furaha sana. Nikamwambia, nami pia na furaha. Nafurahi nikikuona na naona unaendelea vizuri. Akaniambia, sijui, ninaongea tu mdomoni, lakini mimi ni dhaifu. Nikamwambia, usijali, utakaa sawa. Rose anasema nikanajisikia tu kukaa naye karibu. Kweli huyu ni mtu ambaye anaumwa hapa kwa mdomo. Mdomoni. Ndo anaongea mdomoni. Lakini kwambie hafanyi chochote. Ni mtu ambaye haja zote hapo mdomoni. Anaongea. Japo sio ile kama mwanzoni tulivyokuwa tunaongea, kwa sababu ni mgonjwa na anashinda kwenye mfumo wa upumuaji, lakini anaongea. Nilipata nafasi siku ile niliondoka, lakini nilipata nafasi nikasema sasa nakuja, sasa tukae rafiki yangu. Basi akananiambia, Rose, leo piga magoti hapo, omba. Yani sema kwa sauti, ni mimi nasikia, mimi hamna mtu anasikia. Kweli tunalia. Ananiambia, Rose, natamani nikiondoka uishi maisha ya amani Rose. Namwambia, sijui, Mungu anijalie. Sioni thamani ya chochote, natafuta amani. Akaniambia, Rose, kitu kingine, hata nikiondoka tafuta nafasi, nenda kwenye kaburi la yule binti. Fuatilia, nenda kwenye kaburi la yule binti, nenda ukaombe msamaha. Nikamwambia sawa, tafanya hivyo. Yani siku hiyo tumeongea ile jambo na huyo ndugu yangu, sikutaka kuchelewa. Kesho yake mimi nilitoka nikaenda kutafuta kaburi la yule dada. Yule dada sio kwamba alisafirishwa, alizikwa baba. Nikaenda, nikafika, nikalia. Ifushe kumuona mtu anaenda kwenye makaburi analia. Watu wana majuto, waliwafanyia watu ubaya, watu wameshalala, lakini ni kama wale watu wamewasimamia mbele. Nilienda na kumtaja majina yake, nikamwambia, naomba unisamehe mdogo wangu, nilikatiza maisha yako kwa njia za kishirikina. Naomba unisamehe mdogo wangu, naomba na mwanao anisamehe mimi. Yani sijui, wanasema wafu hawasikiagi, wafu wakilala wamelala, mimi sijui. Lakini nilivyozungumza, yani vile kuzungumza, nisamehe mimi, nisamehe, unagaragara kwenye kaburi. Watu wanasema, huyu vipi? Mtu alikuwa anasema, vipi huyu?
huyu vipi? Lakini nilifanya hivyo pia. Rozi anatueleza haya katika safari yake ya maisha, na Rozi anasema, mimi Rozi nilibaki mpaka rafiki yangu, ndugu yangu, Mungu alipomchukua. Na nakumbuka maneno yake ya mwisho aliniambia, Rozi, kama tunapata nafasi nyingine ya kuonana kwenye maisha mengine, tatamani uwe ndugu yangu tena, tatamani uwe rafiki yangu tena. Nikamwambia nakupenda na Mungu akutangulie. Na alifariki, safari yake ikaishia hapo. Lakini namshukuru kwa ajili ya maisha yake. Na nimemsamehe kweli nikimaanisha. Lakini sikuishia hapo. Rozi anasema nilimtafuta mzazi mwenzangu. Najua niliona nimtafute mzazi mwenzangu. Nikisema sio mume aliyekuwa mume wangu. Nilimtafuta na kwa sababu hapendi kabisa kusikia kuhusu mimi. Lakini nilimtafuta na nilimueleza shauku yangu ya kutamani kuzungumza na yeye. Alinipa hiyo nafasi na nilimwambia naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Nimekukosea mengi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwa kuyatenda yale. Sikuwa kukiri mbele yako, lakini unajua nilifanya kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya wivu. Naomba unisamehe. Na aliniambia naomba unisamehe na mimi Rose. Maisha ni mafupi sana. Naomba tusameheane. Kuna mambo nilikosea, nikafanya ukawa hivyo, naomba unisamehe. Mimi nikamsamehe. Na naweza nikasema nikamwachilia. Rozi anasema namshukuru Mungu. Nisiposema asante Mungu nitakuwa ninakosea. Namshukuru Mungu kwa namna ambavyo nilizidi kumomba Mungu sana. Mungu amenisaidia sana. Maisha yameendelea. Sasa mimi ni mama ambaye sasa hata watoto wangu wana watoto. Mimi nina wajukuu. Kwa hiyo nimekuwa naitwa bibi. Lakini ninamshukuru Mungu kwa yote. Lakini nikikumbuka safari yangu, kuna maisha ambayo sipendi wanawake wenzangu kuona wanapita. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa, rafiki anaitwa Rose. Ndio. Basi mimi niko natazama hapa natazama mambo ya mwisho. Sasa nilikuwa naangalia muda. Sio mengi. Nilikuwa natazama muda, lakini yale ambayo ndugu yetu Rozi alitaka tusikie kuhusu safari yake ya maisha ni haya. Lakini Rozi anasema kuna mengine. Tukisema mengineyo ni mengine ambayo Rozi anasema natamani kila mwanamke asikie. Mimi kwa mapito ambayo nimepitia, nimeona nini? Nimegundua nini? Na nimegundua ili mwanamke uishi kwenye ulimwengu huu kwa amani, unatakiwa uishi vipi? Rozi anasema mimi nimegundua hizo siri. Ninaona tunasikia matukio kila siku. Fulani amemfanyia hivi fulani. Nini? Wivu wa mapenzi. Yule alimchukulia mume wake akamjibu nyodo, akaamua kumtumia watu wakamkomesha. Imekuwaje? Yule mtu amepata jambo fulani. Mambo yamekwendaje? Vita juu ya vita. Wanawake wako kwenye maumivu makubwa sana ya mahusiano. Tulianza naye from the scratch. Hapa tulipofika ananifanyia hivi, sitakubali. Kuna watu wanaua waume zao. Bora tukose wote. Huyo mchepuko akose na mimi nikose. Mume anauawa kwa namna za kishirikina. Wengine wanatumia majambazi. Afe tu. Kwa hivyo anavyonifanyia ni bora afe. Sitakubali kumuona anaishi. Visasi vimekuwa ni vikubwa. Lakini tukiangalia tuko pale kwenye mwanzo ulikuwa ni upendo mzuri sana. Mwanzo ulikuwa ni furaha nzuri sana ya ndoa. Lakini mambo yanabadilika. Mimi Rozi nimejifunza kikubwa sana. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Rose. Sasa mimi na cheki time yangu imesogea, msikilizaji. Ni kuombe radhi, Jumatatu tukamilishe na hivi ambavyo Rozi anashare nasi. Nasi tuna sikukuu. Tuna sikukuu pia, unajua.
itakuwa juma ngapi? Kwa hiyo hata kwenye sikukuu mimi nitakuwa hapa, tutamalizia hivi muhimu zaidi kuliko vingi tulivyosikia. Ndio, lakini niwashukuru sana marafiki zangu ambao mmetuma jumbe nyingi na mimi nizipitie kiufupi. Asante Cloud, unaitwa Vicky. Cloud Vicky unasema kweli maisha ni mafupi. Asante sana. Unaitwa Tabu Mkengwa unasema hapa mwisho ni machozi yamenitoka. Kweli dunia hii Mungu atusamee. Asante. Unaitwa Sia unasema nakupenda bure Veronica. Asante sana kwa upendo. Asante Nero Shofa unasema Rozi akitubu atasamehewa na asirudi tena kufanya na asirudi tena. Sawa. Okay. Asante sana Geoffrey. Asante sana Geoffrey, nimekupata hapa. Rozi huyu. Geoffrey, unaniuliza Rozi huyu. Rozi huyu. Geoffrey ni kakaangu bwana, ananiuliza Rozi huyu. Asante Yohana Joseph unasema ni funzo kubwa sana. Hii story inatufundisha wote sisi wanaume